ya mwisho. Wale vijana wetu wenye tuliona juzi wakifanya maandamano, mimi nataka niseme, kwanza mimi napongeza hawa vijana sana. Number one, sio walivu. Walifanya maandamano zao, hawakuibia mtu yoyote. Number two, mimi ninapongeza hawa vijana kwa sababu sasa wamejielewa. Ni vizuri kukuwa na inji yenye generation inajielewa. Hawa vijana wamejielewa na wanatafuta space yao. Ni jukumu yetu sisi kama wazazi, especially wazazi wadogo kama mimi wa early 40s. Hawa vijana ni vijana wetu, lazima tuwasikize, lazima tutembee na wao, lazima tujue ni nini wanataka kutokea kule nyumbani mpaka penye wanatembelea. Kwa mimi nataka niambia hawa vijana, ninawapongeza sana kwa sababu kwanza juzi walifanya maandamano yao. Hata rafiki yangu Babu Owino alijaribu kuenda sijui kuwaongelesha, wakakataa. Kwa sababu hawa vijana kwanza sio wa kabila, wako kwa generation mzuri sana. Hawa vijana hawajui wewe ni kutoka kona gani. Hawa wanajitetea na mambo yao. Na mimi nataka niwahakikishie, na hata niliongea na rais nikamwambia, hawa vijana lazima uwasikize. Tukienda kupanga finance bill ya next year, hata before hapo, lazima tukae na wao, watuambie changamoto yao ni gani, wanataka ikae namna gani, tutapekua pekua mpaka tukubaliana na wao. So mtu asiwashutumu hawa vijana. Hawa vijana walikuwa right, na ni wa Kenya, na vijana wameanza kujielewa. Mimi ninapongeza hawa na niko hapo kwa sababu mtu akianza kujielewa ni kitu ya muhimu sana. Ndio wapate space yao, watatafutia space mpaka wapate space yao. Na space yoyote ni kupigania. Hakuna space inakujanga bure. Usifikiri utakumbuka tu waseme ati wewe kuja chukua hii mkate. Hapana, lazima uulize, hata mimi nataka hii mkate hapa. So mimi nataka nisema kwa hao vijana wetu, pongezi. Na mkuendelea mbele, mkitaka kuendelea na maandamano, muendelee.